niambia mzuri. Niambia mzuri sasa. Wewe unaweza ende uambie, uambie wote ati mimi sio nimesema hapo. Kichiriko, chiriko nitapani kikukura. Chiriko nitapani kikukura na hiyo masomo yako. Koto. Na mimi hata kama unipendi, na utanipenda. Hivi ndivyo watu wanatengeneza pesa kutoka kwa wale wasichana wasomo. Mwaka wa 1845 nyanya yangu alikuwa anafanya mtihani, babu yangu alimpelekea hiyo akimtokosa. Na alipita mtihani. Anaweza pika picha na celebrity kama Michael Jackson, Lil Wayne, kina Omutiti Omutata, Pastor Kanyari, yani watu wakupwa wakupwa. Oya oya oya. Kwa nyaraka bwana. Hii mambo ya familia kwanza. Wewe kunafanya